Kimila hii inafanana na ngoma inaitwa ngando. Kimila inafanana na ngoma inaitwa mtondo. Ngoma yenye ukubwa kama huu unazo majumbani na ilikuwa toka miaka ya zamani, ilikuwa inatumika kupigwa wakati wa vita jirunga. Ikipigwa hiyo inaashiria kuna simba kaingia, nataka kuua watu na watu wanani majumbani kwenda kufanya sasa. Huu msondo huu unatumia kina mama kuanzia kwenye kinantini kukundia wale, na mpaka sasa bado unatumika huko msondo. Sasa Mungu ibariki, mwaka 76 nikampokea profesa kutoka chuo kikuu cha Stockholm anaitwa Wilson, tukaja kupima ngoma hii kubwa. Bahati nzuri alipata na kibali cha kupata sample ya stalagmite ndogo. Akaenda kuitia kwenye mashine ile stalagmite ndogo inayokuwa kutoka chini, sio stalagmite kutoka juu. Alipata umri wake nchi moja inakuwa miaka 200. Tukaja kuipima ngoma hii hapa, tukaipata ina umri wa miaka 332,000. Ile chokaa inayovuja kule na kutua hapa alafu itakuwa. Ndio sababu nikasema pale kwamba hili pango ni la kale. Wakaribishe makiolojisti wetu waje kufanya utafiti zaidi kuliko wale kutoka nje, ili tupate material ambayo itatuletea sifa. Asante. Sasa hapa kwa miongoni huko barazani kwa pango. Pango lina kilomita 7. Gentlemen, the problem is. Fika saa 8:30, karibu na saa 9. Hawa ndo wanakuja kutoka bara, wanakuja kuripoti. Sasa hilo kundi lilipokuwa linatoka huko ni kama jeshi. Ya tuseme hata hicho kitu gani? Kumbe ni popo. Walipokuja popo ile mama akachungua madawa hapa, basi hatujayaona. Mpaka sasa ni mganga mzuri. Alikuja kutafuta dawa. Mtu wa kwanza kumtibia, tulikuwa na mtoto wetu kutoka Dar es Salaam. Ana miezi 3 hajapata choo. Akapata dawa hapa hapa. Akamtibia mtoto wa marehemu Habibu Mbonge. Mzima taarifa, mzima. Maajabu hii hapa.